Dorcas Nixon. Pigwa ndepu ndani kule. Gonga kichwa kile. Unaandika goli Kenya. Sagaziga Captain Dorcas kwa mara ya pili. Jene ya football ilianzia nikiwa shule. Kuanzia secondary ndio nilipata call up ya national team. Hiyo siku mimi naweza sema hiyo siku nilifeel poa. Juu sikuwa nimepata chance. Ama nilikuwa napata hizi ma call ups unakuja bado unachujwa. So siku yenye nilipata ya tatu hivi nikakuja ni kaingia tayari kwa squad na kuanzia hiyo siku ndio nilipata first chance yangu na hivyo ndio iliendelea siku ya drop kwa first 11. Hiyo time nilikuwa na feel poa. Juu kitu ya kwanza sikuchujwa na nilipata chance ya kwanza na nika maintain. Game ya kwanza ilikuwa 2015. Tulicheza na Uganda. Moment yenye nilikuwa nayo poa ilikuwa venye tuliwin Sakafa. Juu hakuna cup yenye mademu waliai win. So mimi kama captain hiyo siku nilifurahia. Hata sahi wakini drop mimi naweza sema sijatoka kwa national team bure. Nimetoka na cup yangu at least wa Kenya walinifurahia wakasema Captain Dorcas akutoka hapa bure. Ni mfano mwema kwa hao wenye upcoming wenye wanakuja wanaweza furahia pia au kukua kama captain. Hii jana ya football si rahisi. Inataka kuwa na uvumilivu na bidii na heshima tu. Kitu ya kwanza itaanzia tu hapa kwa zoezi venye saa hii tunajipush. So mi kama captain nawaambia wajipush juu hatutaki tena kudrop. Drop huko chini. Tufai tufike hapo at least kuna kitu mzuri hapo juu. Juu tukidrop ni hivyo tena tunaanza upya. So mimi kivyangu nitawaambia wajipush ndio tufike hapo juu.